Ujambo na karibu katika taarifa yetu ya habari ya asubuhi ya leo tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka wa 2026. Basi ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kama ni mara ya kwanza kufuatilia habari kupitia Congo Post News, hakikisha unajiabone, una comment vile vile, una partage na mswali mwingine wanasema, una subscribe, una like, una comment pia una share ili habari endelee kuwafikia walio wengi. Ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, karibu katika taarifa yetu ya habari ambapo nitaenda kufahamu mengi yanayoendelea mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Kongo nzima kwa ujumla. Basi tunakuomba kubaki nasi mwanzo hadi mwisho ili tupate habari za kuaminika tena za kuenea. Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hali ya usalama inaendelea kuwa mbaya huku juhudi za kimataifa zikiongezeka ili kupunguza mapigano yanayoendelea katika eneo la Kivu. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini humo MONUSCO umetoa wito muhimu kwa pande zote zinazohusika katika migogoro huo kuchukua hatua za haraka ili kuhakikisha usitishaji wa mapigano unaheshimiwa kikamilifu. Katika taarifa yake hivi karibuni, MONUSCO imeitaka serikali kupitia jeshi la FARDC pamoja na waasi wa AFC M23 kusitisha mara moja matumizi ya drone za kivita katika operation zao. Imeelezwa kuwa vitendo vya kuvuruga mifumo ya mawasiliano ya GPS vinapaswa kukomeshwa, kwani vinaathiri kwa kiasi kikubwa uwezo wa kufuatilia na kuthibitisha utekelezaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano. Shirika hilo la Umoja wa Mataifa pia limeweka wazi kuwa uhuru kamili wa wafanyakazi wake wa kusafiri na kutekeleza majukumu yao ni jambo la msingi katika kuhakikisha ufanisi wa juhudi za amani. Kwa mujibu wa MONUSCO, bila mazingira salama na yasiyo na vikwazo, itakuwa vigumu kwa waangalizi wake kutekeleza majukumu ya ufuatiliaji na uthibitishaji wa matukio yaliyojiri uwanjani. Hatua hizi zilizopendekezwa zina lengo la kuanzisha mifumo madhubuti wa kuaminika na ulio wazi na kuthibitisha utekelezaji wa usitishaji wa mapigano. Mfumo huo unatarajiwa kusaidia kupunguza kwa kiwango kikubwa matukio ya vurugu ambayo yamekuwa yakisababisha madhara makubwa kwa raia, wakiwemo wanawake na watoto. Kwa kuzingatia maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, MONUSCO imeeleza kuwa iko tayari kuhamasisha rasilimali zake za vifaa vya usafiri ili kusaidia utekelezaji wa uratibu unaojulikana kama mchakato wa usimamizi wa uthibitishaji wa usitishaji mapigano. Lengo kuu la mchakato huo ni kurejesha mamlaka kamili ya serikali katika maeneo ya mashariki mwa nchi ambayo yamekuwa yakikumbwa na migogoro kwa muda mrefu. Hata hivyo, shirika hilo limeweka wazi kuwa msaada wake utategemea kwa kiasi kikubwa namna ambavyo pande husika zitaheshimu vigezo vya kiufundi vilivyowekwa. Hii ina maana kuwa ushirikiano wa kweli kutoka kwa pande zote ni muhimu ili kufanikisha juhudi hizo. Wakati huo jamii ya kimataifa inaendelea kuzitaka pande zote kubadilisha makubaliano ya kisiasa na kidiplomasia kuwa matokeo halisi yanayoonekana kwa wananchi wa kawaida. Wananchi hao wamekuwa wakibeba mzigo mkubwa wa athari za vita, ikiwa ni pamoja na ukosefu wa usalama, makazi na huduma muhimu za kijamii. Kwa sasa matumaini yanaendelea kuwepo kwamba ikiwa hatua hizi zitazingatiwa kikamilifu, basi kuna uwezekano wa kupatikana kwa suluhisho la kudumu litakaloleta utulivu na amani katika ukanda huo wa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hadi kufikia sasa, hali inaendelea kufuatiliwa kwa karibu huku macho ya dunia yakielekezwa katika utekelezaji wa makubaliano haya muhimu kwa mustakabali wa amani katika eneo hilo. Mashambulizi yanayoendelea mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yamechukua sura mpya baada ya mashambulizi mabomu kuripotiwa katika eneo la Fizi kwenye nyanda za juu za mkoa wa Kivu Kusini. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa vyanzo vya ndani, watu kadhaa wameripotiwa kupoteza maisha huku wengine wengi wakijeruhiwa kufuatia mashambulizi hayo yaliyotokea asubuhi ya Jumapili tarehe 19. Mashambulizi hayo yamelenga vijiji vya Bikiaka na Point Zero ambavyo vipo katika maeneo ya juu na ya kati ya Fizi.
Jeshi la Taifa la Kongo FARDC pamoja na waasi wa AFC M23 wameendelea kurushiana lawama kuhusu nani hasa anayehusika na mashambulizi hayo. Kila upande unamtuhumu mwenzake kuhusika na matumizi ya silaha nzito, ikiwemo mabomu yanayorushwa kwa kutumia ndege zisizo na rubani maarufu kama drones. Hali hii imezua hofu kubwa miongoni mwa raia, hasa ikizingatiwa kuwa mashambulizi haya yametokea muda mfupi tu baada ya kutiwa saini kwa taarifa ya pamoja kati ya serikali ya Kongo na muungano wa AFC M23 nchini Uswisi. Makubaliano hayo yalitarajiwa kupunguza mvutano na kuleta afueni kwa raia waliokuwa wameathiriwa na vita. Hata hivyo, badala ya hali kutulia, mashambulizi haya mapya yanaashiria uwezekano wa kuzorota kwa hali ya usalama katika eneo hilo nyeti. Kwa upande wake, asasi za kiraia katika wilaya ya Fizi zimeeleza wasiwasi mkubwa kuhusu hali inavyoendelea. Kupitia mahojiano na Radio Ngoma ya Amani, rais wa muungano wa asasi hizo Maître Jacques Alimasi amelaani vikali mashambulizi hayo ya mabomu, akiyataja kuwa ni ukiukwaji mkubwa wa haki za kibinadamu. Amesema kuwa matumizi ya ndege zisizo na rubani kushambulia maeneo yenye raia ni kitendo hatari kinachohatarisha maisha ya watu wasio na hatia. Aidha, ametoa wito kwa serikali ya Kongo pamoja na jumuiya ya kimataifa kuingilia kati ya haraka ili kuzuia kuendelea kwa umwagaji damu. Mashirika ya kiraia pia yameonya kuwa hali ya kibinadamu katika maeneo ya juu na ya kati ya Fizi inaendelea kuwa mbaya, huku wakazi wengi wakilazimika kuyama makazi yao kwa hofu ya usalama wao. Upungufu wa huduma muhimu kama chakula, maji safi na huduma za afya unaendelea kuripotiwa. Wakati huo huo, wachambuzi wa masuala ya usalama wanasema kuwa tukio hili linaweza kuzofisha juhudi za kidiplomasia zilizokuwa zimeanza kuonyesha matumaini ya kumaliza mzozo huo. Wanaonya kuwa bila hatua za haraka na za dhati, eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linaweza kuendelea kukumbwa na mzunguko wa vurugu isiyoisha. Kwa sasa hali katika vijiji vinavyoathirika bado ni ya taharuki, huku wakazi wakisubiri msaada na ulinzi zaidi kutoka kwa mamlaka husika. Ni wazi kuwa licha ya jitihada za mazungumzo ya amani, changamoto ya usalama katika eneo la Kivu bado ni kubwa na inahitaji suluhisho la haraka na la kudumu. Kesi inayomhusu msanii maarufu wa muziki Rebo Chulo imebua mjadala mkubwa katika jamii na mitandao ya kijamii baada ya taarifa za kushtua kuibuka zikihusisha madai ya wizi, kukimbia na hata kipigo kinachodaiwa kutekelezwa na wanajeshi. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa watu wa karibu na msanii huyo, tukio hilo limetokea katika mazingira ambayo bado hayajawekwa wazi kikamilifu, lakini inatajwa kuwa na utata mkubwa. Inadaiwa kuwa Rebo Chulo alijikuta katika hali hatarishi iliyosababisha mtafaruku uliomalizika kwa kuingilia kati wanajeshi. Vyanzo hivyo vinaeleza kuwa baada ya tukio la madai ya wizi, kulizuka taharuki iliyomlazimu msanii huyo kujaribu kukimbia eneo la tukio. Hata hivyo, hatua hiyo ilifuatiwa na kukamatwa kwake, ambapo ilidaiwa kukumbana na kipigo kutoka kwa baadhi ya wanajeshi waliokuwepo. Watu wa karibu na msanii huyo wamevunja ukimya wao na kueleza masikitiko yao juu ya tukio hilo, wakidai kuwa haki haikuzingatiwa katika namna alivyoshughulikiwa. Wanasema kuwa hata kama kulikuwa na tuhuma dhidi yake, haikupaswa kufikia kiwango cha matumizi ya nguvu kupita kiasi. Wametaka mamlaka husika kuchunguza kwa kina tukio hilo na kuwajibisha wale wote watakaobainika kuhusika na vitendo hivyo vya ukatili. Wamesitiza umuhimu wa kuheshimu haki za kibinadamu bila kujali baadhi ya mtu katika jamii. Kwa upande mwingine, hadi sasa mamlaka rasmi hazijatoa maelezo ya kina kuhusu tukio hilo, jambo linaloacha maswali mengi bila majibu. Ukimya huu umeendelea kuongeza shinikizo kutoka kwa mashabiki na wanaharakati wanaotaka ukweli ujulikane. Kesi imezua hisia kali miongoni mwa mashabiki wa muziki na wadau wa burudani, wengi wakionyesha mshikamano wao na msanii huyo, huku wakitaka haki itendeke.
Mitandao ya kijamii imejaa mjadala kuhusu tukio hilo, baadhi wakilaani vikali matumizi ya nguvu na wengine wakitaka uchunguzi huru ufanyike ili kubaini ukweli. Kwa sasa hali ya Rebo Chulo inaendelea kufuatiliwa kwa karibu, huku wadau wakisubiri kauli rasmi kutoka kwa serikali na vyombo vya usalama. Tukio hili linaibua tena mjadala mpana kuhusu uwajibikaji wa vyombo vya dola na ulinzi wa haki za raia. Ni wazi kuwa bila uchunguzi wa kina na uwazi, kesi hii itaendelea kuzua maswali mengi na kuathiri imani ya wananchi kwa taasisi husika. Nchini Marekani, mjadala mpya umeibuka kuhusu mgogoro unaoendelea mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufuatia madai ya maandalizi ya maandamano yenye utata katika mji wa Washington. Kwa mujibu wa taarifa mbalimbali, saa chache kabla ya kufanyika kwa maandamano hayo yaliyopangwa kufanyika tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka wa 2026, kundi la watu wanaodaiwa kuandaliwa kwa ushirikiano na ubalozi wa Rwanda nchini Marekani lilionekana likifanya mazoezi ya jinsi ya kuendesha maandamano yao ya siku hiyo. Inadaiwa kuwa maandalizi yao yalilenga kuigiza hali fulani itakayowasilishwa wakati wa tukio hilo. Maandamano hayo yalihusishwa na baadhi ya wanajamii wanaodaiwa kuwa sehemu ya jamii ya Banyamulenge wanaoishi nje ya nchi, hasa Marekani. Hata hivyo, madai hayo yamepingwa vikali na shirika la utetezi la jamii hiyo lijulikanalo kama Banyamulenge Global Advocacy au BJA. Kupitia taarifa yao rasmi, shirika hilo limelaani vikali kile walichokiita kuwa jaribio la makusudi la kupotosha ukweli. BJA inadai kuwa maandamano hayo si ya hiari ya jamii, bali ni sehemu ya mpango ulioratibiwa na mamlaka ya Kigali ili kuhalalisha uwepo wa wanajeshi wa Rwanda mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa BJA, taasisi inayojulikana kama Mauro Peace Association imetajwa kuwa chombo kinachotumiwa kuhamasisha na kuratibu watu katika maeneo mbalimbali ya Marekani kushiriki katika maandamano hayo makubwa. Shirika hilo linaongeza kuwa lengo kuu la maandamano hayo ni kushawishi viongozi na watunga sera wa Marekani kubadilisha mtazamo wa kimataifa kuhusu mgogoro wa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hatimaye kupunguza au kuondoa vikwazo vinavyoikabili nchi ya Rwanda. BJA imeonya kuhusu kile wanachokiita juhudi za kupotosha taasisi za Marekani na jamii ya kimataifa kwa ujumla. Wamesisitiza umuhimu wa kuchunga kwa makini taarifa zote zinazohusiana na mgogoro huo ili kuepuka kuathiriwa na propaganda au taarifa zisizo sahihi. Hadi sasa hakuna majibu rasmi iliyotolewa na serikali ya Rwanda kuhusu madai hayo. Wakati huo, hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kuwa mbaya, huku mapigano kati ya vikundi vya waasi na jeshi la serikali yakiendelea kuripotiwa mara kwa mara. Wachambuzi wa siasa za kimataifa wanasema kuwa matukio kama haya yanaonyesha jinsi mgogoro wa Kongo unavyozidi kupata sura ya kimataifa, ambapo mataifa na makundi mbalimbali yanajaribu kushawishi mitazamo ya dunia kupitia majukwaa ya nje ya nchi. Kwa sasa macho ya wengi yameelekezwa huko Washington kusubiri kuona namna maandamano hayo yatakavyoendeshwa na athari zake katika siasa za kimataifa pamoja na juhudi za kutafuta amani katika ukanda wa maziwa makuu. Hali ya kibinadamu endelea kuwa mbaya katika jimbo la Kivu Kaskazini, mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kufuatia ongezeko kubwa la watu wanaokimbia makazi yao katika maeneo yaliyo chini ya udhibiti wa waasi wa AFC M23, hasa katika eneo la Walikale. Kwa mujibu wa taarifa kutoka vyanzo vya ndani na mashirika ya kibinadamu, maelfu ya raia wamelazimika kuyahama makazi yao wakikimbia mapigano na hali ya ukosefu wa usalama. Wengi wao wanakimbilia katika maeneo ya jirani yasiyo na miundombinu ya kutosha ya kuwahudumia, hali inayozidisha mateso. Inaripotiwa kuwa katika maeneo yanayodhibitiwa na AFC M23, wananchi wanakabiliwa na changamoto kubwa ikiwemo ukosefu wa chakula, huduma za afya, maji safi pamoja na makazi salama. Baadhi ya wakimbizi wanasema wamelazimika kulala nje au katika majengo yasiyo kamili,
huku wakihofia usalama wao kila wakati. Mashirika misaada yanaonya kuwa hali hii inaweza kugeuka kuwa janga kubwa zaidi la kibinadamu iwapo hatua za haraka hazitachukuliwa. Watoto, wanawake na wazee ndio waathirika zaidi, huku ukiwa na hatari ya kuongezeka kwa magonjwa kutokana na mazingira duni ya maisha. Kuna taarifa za ukiukwaji wa haki za kibinadamu katika baadhi ya maeneo hayo, zikiwemo vitendo vya unyanyasaji, utekaji nyara na kulazimishwa kufanya kazi. Hali hii imeongeza hofu miongoni mwa wananchi na kuwalazimu wengi kuendelea kuhama bila mwelekeo maalum. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wadau wa kimataifa wanakabiliwa na changamoto ya kufikisha misaada kwa waathirika kutokana na hali ya usalama kuwa mbaya. Barabara nyingi hazipitiki kwa urahisi na baadhi ya maeneo bado yako hatarini kutokana na uwepo wa makundi ya waasi. Wito umetolewa kwa jumuiya ya kimataifa kuongeza msaada wa dharura ili kukabiliana na hali hii inayozidi kuwa mbaya. Vile vile kuna haja ya juhudi za kidiplomasia na kijeshi ili kurejesha amani na utulivu katika eneo hilo. Kwa sasa, hali katika eneo la Walikale na maeneo mengine ya Kivu Kaskazini inaendelea kuwa ya wasiwasi kubwa, huku maisha ya maelfu ya wananchi yakiwa hatarini kila siku. Bila suluhisho la kudumu, mateso ya raia yataendelea kuongezeka. Radio Kapi. Vous écoutez Radio Kapi, c'est l'heure de vous informer en Swahili. Habari zetu, Elise Kazipa. Jambo kwa wasikilizaji wapendwa wa Radio Kapi. Vichwa vya habari. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limetangaza siku ya tatu hii kwamba katika nyanda za juu za Kivu Kusini, wanajeshi wa Kongo na makundi yenye silaha yanazuia utoaji wa misaada na kuwazuia raia kukimbia mapigano mashariki mwa Kongo. Jimbo ni Kivu Kusini, vituo 5 vya afya katika maeneo ya Uvira na Fizi vinakabiliwa na janga la kipindupindu. Katika jimbo la Kasai Central, shirika la kazi kuu la Kongo ACGT kwa kifupi, ambalo linasimamia kazi ya ukarabati wa barabara ya Kananga Kalambambuji kwa niaba ya serikali ya Kongo, inaripoti kuwa kazi inaendelea vizuri. Urefu wa habari hizi katika toleo hili. Baki na simpendwa. Jambo tena wapendwa wasikilizaji wa Radio la Amani. Tunafungua toleo hili na taarifa hii kutoka kwa shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch, ambalo limetangaza siku ya tatu hii kwamba katika nyanda za juu za Kivu Kusini, wanajeshi wa Kongo na makundi yenye silaha yanazuia utoaji wa misaada na kuwazuia raia kukimbia mapigano mashariki mwa Kongo. Kulingana na shirika hilo, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambalo litakutana ili kuzungumzia Kongo siku ya tatu hii tarehe 15, litaomba kwa pande zote zinazopigana kuwezesha kupita kwa wanaoleta misaada ya kibinadamu na raia wanaokimbia vita. Pia litaomba kuzingatia vikwazo vipya dhidi ya wale wanaohusika na unyanyasaji. Ikumbukwe kwamba tangu kuondolewa kwa ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Kongo MONUSCO mnamo mwezi wa 6 mwaka 2024, matukio ya usalama yanayohusisha jeshi la Kongo na makundi yenye silaha huko Kivu Kusini yameongezeka. Tuelekea jimbo la Ituri. Katika mji wa Bunia, karibu 70% ya watu waliokimbia makazi yao katika eneo la Kigonze wanaishi katika hali ngumu, kwani wanajisaidia tu na shughuli zao ndogo ndogo kama biashara, kilimo. Pia wanalazimika tu kujitafutia kila siku ili wapate mahitaji zao za kimsingi. Maelezo zaidi katika ripoti hii ya Leticia Vyakuno. Wakimbizi hawa wanaishi katika kambi hii tangu mwaka 2017 kutoka kwa vijiji vyao vya asili katika mtaa wa Njugu kufuatana na upungufu ya hali ya usalama. Kwa miaka kadhaa walikuwa wakipata msaada wa chakula mara kwa mara uliotolewa na mashirika ya kiutu. Hata hivyo, kwa takribani miaka 3 sasa msaada huo hautolewi mara kwa mara kutokana na mgororo wa kibinadamu wa kimataifa.
Ili kukabiliana na hali hiyo, takribani 70% ya wakimbizi wa kambi ya Kigonze wanatimiza kazi za mikono. Wamoja wanafanya biashara ndogo sawa kuuza mianzi, kuni, mboga, mandazi au makaa. Wengine hulima mashamba madogo au kufanya kazi za watu kwa kubadilishana na fedha au chakula. Georgine Nzusi: kazi mimi nafanyaka iko tengeneza makala. Nyumba ile siko na kala batu 15 vile. Hiyo tu hata mtoto napata hata kichwa viazi, siko tu yetu mai njoba kunya juu yake. Bali shughuli hizi hazitoshelezi kutimiza mahitaji muhimu ya wale wakimbizi ya vita, hasa za afya na elimu ya watoto. Kwa sasa kambi ya Kigonze ina hesabu ya watu 17,000. Bunia, Leticia Vyakuno, Radio Okapi. Utulivu ulirejea huko Fungurume katika jimbo la Lualaba siku ya 3 hii baada ya siku moja ya mvutano mkali uliosababishwa na kifo cha mchimbaji madini aliyeuawa kwenye kibali cha uchimbaji madini cha Teke Fungurume. Kufuatia haya tena kuna watu ambao walipoteza maisha katika uporaji na mapigano kati ya waandamanaji na polisi. Kwa mujibu wa viongozi mbalimbali vya habari, askari aliyelinda punguzo la uchimbaji madini la Teke Fungurume alimpiga risasi mchimbaji mdogo ambaye alikuwa akiingilia humo usiku ili kuiba madini. Walipoamka, watumishi wengine waliotumika na mtu huyu ambaye ameuawa walionyesha hasira zao wakiharibu vitu vingi vya wenyewe, hasa katika barabara ya Kasolondo. Kwa mujibu wa mashirika ya kiraia ya eneo hilo, polisi walipiga risasi na kumuua mtu wa pili. Pia watu wengi waliumia, kati yao mwanafunzi mmoja anayetarajiwa kuhamishwa Lubumbashi ili kupata matunzo kamili. Walioumia wengine wanatunzwa katika eneo la Dilara huko Fungurume. Nimeatangaza hapa awali, vituo 5 vya afya katika maeneo ya Uvira na Fizi jimboni Kivu Kusini vinakabiliwa na janga la kipindupindu. Kulingana na daktari mkuu wa kitengo cha afya cha jimbo kilichoko Uvira, watu waliokimbia makazi yao pia wanajeshi ndio wanaathirika zaidi. Daktari Emea Lengo Dudu anasisitiza kwamba wanahitaji usaidizi wa serikali ili kukabiliana na janga hili kupitia chanjo. Tumsikilize Daktari Emea Lengo Dudu kupitia kipaza sauti kia Jean Kasami. De la première semaine à la 14e semaine épidémiologique, la province a pu notifier tangu juma la kwanza hadi juma la 14 la kuchunguza hali ya ugonjwa wa kipindupindu unavyoendelea. Jimbo liligundua kesi 4698, vifo vikiwa vya watu 53. Jumla ya waliofariki inafikia 1.15. Asilimia nyingi 70 ya wagonjwa wa kipindupindu wanatokea sehemu ya kusini katika mitaa ya Uvira na Fizi, zaidi ndani ya maeneo ya afya ya Uvira, Ruzizi, Fizi, Nundu na Kimbi Lulenge. Wahami wa ndani na waskari waliotumwa toka kwenye ngazi za kitaifa ajili ya kuja kuchunga usalama mipakani ndio wenye kuasiriwa vikali. Tatizo kubwa ni kukosa madawa ya kutuwezesha kuzuia ugonjwa na kufanya utokomezwe katika eneo nzima la kusini mwa jimbo. Tunaomba watawala kwenye ngazi zote za uongozi wa serikali kujitahidi ili tupate suluhisho. Na katika jimbo la Chopo, haswa katika eneo la Isangi lilioko kilomita 125 kutoka Kisangani kando ya mto Kongo, mambo hayaendi sawa. Tangu katikati ya mwezi wa 3 uliopita, kuongezeka kwa maji ya Kongo na mito ya Lomami kumeingiza eneo hili katika mgogoro ambao haujawahi kushuhudiwa. Vijiji vingi kama vile ya Njadi, ya Lioma, ya Ngoa na ya Ikela kwa sasa vimezama kabisa. Jacques Mukonkole anatuelezea kwa undani. Kulingana na ofisi ya mkoa ya masuala ya kibinadamu, ripoti ni mubaya. Familia zaidi ya 12,000 zimeathirika. Katikati ya Isangi, maisha ni karibu yamesimama. Njia zote za kuingilia zimekatiwa, zikitenga jiji hilo kutoka sehemu zingine za mkoa.
huko wasiwasi unaongezeka kutokana na hali ya kijamii na kiafya inayochukuliwa kuwa mbaya. Kufuatana na ushuhuda wa Joseph Basai, mkuu wa idara ya elimu ya mkoa kwa muda, kuna shule nyingine ambazo zimejaa maji. Ni vigumu kuendelea na masomo kwa sababu na hali hii, yani kuvuka mara nyingi kabla ya kufika shule. Tatizo la upatikanaji wa maji, tatizo la usafi na vyoo, watu wanaochafulia ndani ya maji ambao wanakunywa maji yale yale. Lalamiko ya Joseph Basa inasikitika kama onyo la mwisho. Zaidi ya miundombinu ya shule na ya kiutawala iliyoharibika, ni hatari ya milipuko ya magonjwa na njaa. Mujikisangani, Jacques Bukonkole, Radio Okapi. Mjini Mbujimai katika jimbo la Kasai Oriental, barabara zilizotiwa lami hivi majuzi zimeachiliwa tangu karibu ya juma mzima. Wanawake wanaofagia barabara mitaani wamekataa kufanya kazi, wanaomba malipo yao ya miezi 9, pia majukumu yao ya kuwakaribisha wageni katika uwanja wa ndege wa Bipemba. Kwa sasa barabara hazisafishwe tena na mchanga umejaa kwenye njia kuu za mji. Hali kuhusu malipo ya bonasi bado haijafahamika kutokana na taarifa zinazokinzana kati ya ukumbi wa mji na mashirika yanayohusika na usafi wa mazingira. Upande wa Kasai Central, shirika la kazi kuu la Kongo ACGT kwa kifupi, ambalo linasimamia kazi ya ukarabati wa barabara ya Kananga Kalamba Mbuji, inaripoti kwamba kazi inaendelea vizuri. Maelezo zaidi katika ripoti hii ya Andre Katendengala Mulume kwa utafsiri wa Florence Kizalunga. Barabara ya Kananga Kalamba Mbuji yenye urefu wa kilomita 213 ni njia ya kimkakati ya kufungua eneo la Kasai kubwa. Inawezesha biashara na Angola kupitia bandari ya Lobito. Barabara hii ya udongo imekuwa ikipitika kwa urefu wake wote tangu mwaka 2025. Kulingana na Serge Dibwe, mkuu wa ujumbe wa ufuatiliaji wa mradi katika shirika la kazi kuu la Kongo ACGT, kazi ya uboreshaji wa kisasa inaendelea kwa kiasi kubwa. Hadi sasa kilomita 40 tayari zimesasishwa kutoka mahali pa kuanzia Matamba. Serge Dibwe pia anabainisha kuwa sasa inawezekana kufanya safari ya kwenda na kurudi katika sehemu ya Kananga Kalamba Mbuji kwa siku moja. Hatimaye anahakikisha kwamba hatua zote zinachukuliwa ili kuhakikisha kuwa kazi hiyo itakamilika ifikapo mwisho wa mwaka 2027 kwa mjibu wa ahadi zilizotolewa na serikali kuu. Tunarudi katika mji mkuu Kinshasa. Waziri mkuu Judith Suminwa Tuluka anashiriki katika mkutano wa Bank Mondial, pia shirika la fedha la kimataifa ama Fond Monetaire, iliyopangwa kufanyika kwa tarehe 13 hadi tarehe 8 ya mwezi huu wa 4. Mkutano huu wa kimataifa unakusanya maamuzi ya kiuchumi duniani ili kujadili masuala yanayohusiana na udhabiti wa kifedha, ukuaji na maendeleo. Kuhusu Seni, kiongozi wa tume huru la kitaifa ya uchunguzi Denis Kadima aliwasilisha ripoti yake ya kila mwaka ya kipindi cha kuanzia mwezi wa 4 mwaka 2025 hadi mwezi wa 3 mwaka 2026 kwenye bunge la kitaifa siku ya pili hii iliyopita. Kupitia zoezi hii, Denis Kadima ameonyesha kuwa iko tayari kujibu wachaguliwa akizingatia misingi ya uwazi na utawala bora. Mapitio ya ripoti hii yanafungua njia ya mjadala wa jumla hasa juu ya usimamizi wa Seni, matumizi ya fedha za umma na maendeleo ya mchakato wa uchunguzi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tumefika wakati wa kufata sehemu ya pili ya toleo hili pamoja na mwaliko wetu Rosalie Zawadi. Radio Okapi. Invité en Swahili. Leo tunampokea Simon Weteshi Mihona, mkurugenzi wa redio ya kijamii ya Bunyakiri. Tena ni mwanzilishi wa mradi wa kuunda na kutoa ushauri kwa waandishi wa habari wa kike huko Bunyakiri. Atueleza mengi kuhusu kazi ya waandishi wa habari wanawake katika eneo hilo jimboni Kivu Kusini. Ni katika mahojiano haya na Jean Kasami. Mwananchi Simon Weteshi Mihona, jambo. Amjambo ndugu Jean Kasami. Shabaha gani ndiyo ili wasukuma nyinyi
kama vile chombo cha upashaji habari kupitia redio imewasukuma kuunda kikundi cha wasichana mareporters wa Bunyakiri hapo katika mtaa wa Kalehe. Aksanti. Kiukweli mafunzo haya yanafanyika katika lengo la kuweza kuwezesha vijana wasichana na hasa sana mabinti ripota namna gani ya kuweza kufanya kazi ya mikono, na lengo kuu ni kuwapatia ujuzi na fundi wa mikono kuhusu utengenezaji wa mikoba ama pochette na mikaba kufaa kunako mikono na sakoshi ndogo ndogo ambazo zinakuwa zikitengenezwa kupitia bushenga ama perle. Kwa ujumla mafunzo haya itawezesha washiriki wetu kuweza kujitegemea kifedha wakitambua kazi hizi za mikono na hasa kukuza tuseme kuinua vipaji ambavyo wanakuwa navyo katika kazi za ufundi. Wasichana wangapi hao mnawashirikisha na nini ilichangia kuwachagua kuwa wanamemba wa kikundi hicho cha mareporters? Ndio, ni kwa ujumla wasichana 17 ndio wanashiriki mafunzo. Mafunzo yanafanyika hapa Bunyakiri katika mazingira yanayofaa kwa kujifunza, na inakuwa ikipatia hasa vijana wasichana hawa ujuzi wa kuweza kujua namna gani ya kuchagua vifaa vya kutengeneza nayo hiyo vifaa mbalimbali, pamoja na maarifa ya kuendesha shughuli ndogo ndogo ya kuweza kuwasaidia katika maisha yao. Kisha kuwatolea mafunzo hayo, wasichana hao watajifaidisha nini kwa upekee na kwa jamaa zao kikamilifu? Ndio, mwisho wa mafunzo haya tunasubiri mambo mengi. Ya kwanza, washiriki wataweza wewe wenyewe kujua kutengeneza hiyo mikoba, pochette na hizo saki ndogo ndogo, wakijua kuzitengeneza kabisa kama vile inavyofaa. Watakuwa vile vile na ujuzi ambao unaweza kuwasaidia kwa kuweza kufanya kazi kidogo na kuongeza uchumi na kufanya kazi ya kuleta uchumi ama uchuuzi kidogo wa vifaa hivyo, na inaweza kuwasaidia. Vile vile tunafikiria kwamba mwisho wa mafunzo haya mabinti hao wanaweza kugeuka kuwa mfano kwa wenzao mabinti katika jamii na katika jamaa zao, na kuweza kusukuma mabinti wengine waweze kufanya kazi ya mikono ili waweze kupiganisha umaskini na kuweza kujitegemea. Ni hayo ndio tunakuwa tukisubiri kisha mafunzo haya. Baba mpasha habari Simo Weteshi Mihona, ninasema asante kwako. Ni mimi ndiye nakushukuru Bwana Jean Kasami, na kushukuru pia Radio Okapi kwa kuweza kutupatia nafasi hii nzuri ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Radio Okapi, dossier en Swahili. Mjini Beni, jimboni Kivu Kaskazini, kunaendeshwa operation ya kubadilisha vibanda vya mbao na maduka kwa majengo ya chuma. Kwa wengine ni mpango mzuri wa kuzuia moto, lakini wengine wazani kwamba gharama ya kubadilisha majengo haya inakuwa juu sana. Marke Marufimbo atueleza zaidi. Kunako soko kubwa ya Kilokwa na hasa yale ndogo ya Mayangosi, ni kelele tu ya vifaa vya wafundi wanaoendelesha kazi ya kujenga vyumba vya biashara ya chuma. Ni jambo njema kwa wafanyabiashara, kama ashuhudia huyu hapa. Omwe mwenyewe aletaka oda batu baenge chuma, tumesha kasaidia watu. Lolo wa mbele yeye hakutaka watu bajenge bidii za chuma. Ya chuma ni ya mzuri. Si batu msoko hatokuwaka na ile mbao. Waka na makahala ya kushia hapo makahala. Sasa tunaishi tu mwele makahala, tunaishi mwele makahala, tunatokesha vitu matokeo wengine, tunakia installe vitu. Magharibi kama tutakuwa 17h tunafunga vitu, tunaviingiza mama depo kubwa kubwa. Sasa tulipata kaneema kidogo, maire de la ville wa leo ndio mwenyewe anaruhusu watu wajenge nyumba ya machuma. Na ile nyumba ya machuma inatusaidia. Tena hatubebaki mizigo, tunaenda ingiza. Tusaidia sana. Hata mkwe na nyesa Cesar mkwe na nyesa tutachunga tu ikunche 18 kama nakuncha tunafunga milango tunaenda. Mele ile wakati ile ya zamani ile mvua piga nyesa Cesar inakia kucha na sineve hatuwezake tena kubeba vitu, tunatoa huko na mavende na kusiku kupeleka kwetu na duka. Kweli mamzi haya ya kujenga maduka zote kwa chuma ni njema,
ila wauzishaji vyuma hawaoni faida nyingi sana. Mmoja wao ashuhudia: inatusaidia, si niko naendelea kujenga na sisi tuko na beneficie. Basi amngekuwa naendelea kujenga hatungekuwa tena hapo. Ile pri ya zamani iliwaka na kwa vile juu watu na habiko na jenga na chuma niko shere kuli megisi kona kwa mweshere watu na habiko naendelea kujenga iko na kwa bie na siko na tusaidia tu. Sununa hii tole hii zamani na ni $30 leo tunaweza kusaidia tunakupatia kama 28 27. Ila wamoja walaani gisi walishutushwa na maamuzi haya. Sikiliza: wakati mtu wako nyumba hana kazi na wako na yake mtu anapata kama mafuta quelque part na gouvernement anakuwa cause saa ke haiprevenir consequences zinazotokea nyuma ile decision yao iko mbaya. Juu hawakamata wakati ya kutayarisha population wakati ya kufaa. Ilikuwa kwa risk. Utajua ya kwamba tarafani na hasa kunako vitongoji vya mji tayari manyumba madogo madogo za biashara zote zianja kujengwa kwa vyuma. Beni, Mark Marufimbo, Radio Kapi. Mwisho wa habari. Asante kwa kutufata. Na ni hapo ndipo tunapohitimisha matangazo yetu ya asubuhi ya leo tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka wa 2026. Basi ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, acha tuendelee kutosha shukrani zetu za dhati kwa wote wanaoendelea kuchagua Congo Post News kama kituo chao chema na bora cha matangazo. Nia na mazungumzo yetu ni kuhakikisha tunaletea habari sahihi tena za kuaminika tena kwa muda muafaka. Basi ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, acha nikukumbushe tena kufanya kitu moja: kisha unajiabone, una comment, vile vile una partage na uso wengine banasema una subscribe, una like, una comment, pia una share kwa wengine ili habari iendelee kuwafikia walio wengi. Na kila siku hapo utakuwa unapata habari zetu kwa muda wote, asubuhi na jioni. Basi ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, basi acha niwatakie mchana mwema. Basi tukutane tena katika taarifa za habari za jioni ya leo tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka wa 2026. Chao.